Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii Joni, natokea kampuni Edukea, nafundisha somo la uraia na maadili, darasa la 7, mada ya kufikia malengo. Leo tutazungumzia kwa kiasi kikubwa namna gani mtu anaweza kufikia malengo kiujumla. Katika kwanza kwetu tutaanza kuangalia maana ya malengo. Malengo ni dhamira au kusudio la utekelezaji jambo lililopangwa kwa kipindi au muda fulani. Kwa hiyo tunagundua kwamba malengo ni kusudio ambalo la utekelezaji ambalo limepangwa kwa muda fulani. Kwa hiyo malengo huwa ni kusudio ambalo linapangwa ili ukifikia huo muda liweze limeshatimia, ili likifikia huo muda liweze limeshakamilika. Kwa hiyo malengo yanaweza kupangwa ili kufikia muda fulani hilo jambo liweze kukamilika. Kwa hiyo tunapozungumzia malengo huwa ni mchakato wa baadaye, au mambo ya baadaye, yanaangalia baadaye kwamba kwa kipindi fulani itakuwa hivi. Kwa hiyo ndio yanakuwa ni malengo ya baadaye. Malengo hutokea baada ya muda fulani. Mfano, mwanafunzi anasoma, utakuta lengo lake labda hawe kuwa mwalimu, au anasoma labda hawe kuwa dokta. Kwa hiyo malengo yake yanakuwa ni kuwa dokta, maisha yake ya baadaye ni kuwa dokta. Kwa hiyo tunagundua kwamba malengo hutokea kwa baadaye, lakini huanza leo mpaka baadaye. Malengo huongozwa na hila. Katika malengo huongozwa na vitu vitatu. Maana yake malengo huwa na vitu ambavyo vinasababishia malengo, au kuna vitu ambavyo vinachochea malengo. Jambo la kwanza, kusudi. Kusudi la lengo lako huwa na kusudi fulani. Mfano, unasoma, kusudi lako ni kuwa mwalimu. Kwa hiyo hili ni kusudi ambalo litakufanya ufikie lengo lako kuwa mwalimu. Tamaa. Kwa mfano, unamwona mwalimu kila siku katika maisha yake, ni unakuwa na tamaa ya kuishi kama mwalimu. Kwa hiyo lengo lako linakuwa kama mwalimu. Ya tatu, maono. Jinsi gani wewe unavyopenda uonekane, wewe unapenda kuonekana katika wewe, au maono yako ya baadaye inakuaje? Unaozungumzia maono, yani kwamba wewe mwenyewe unajionaje, yani unafikiriaje mwenyewe baadaye maisha yako yaweje. Kwa hiyo kutokana na maono mtu anaweza kupata malengo yake, mtu anaweza kujua malengo yake kutokana na maono yake aliyokuwa nayo kwenye fikra zake. Kwa hiyo maono nayo huongoza malengo katika kupanga malengo. Hiyo ilikuwa ni maana ya malengo. Sasa tuangalie aina za malengo. Ndiyo, kuna malengo. Lakini sasa tuangalie aina za malengo. Je, kuna aina ngapi za malengo? Ya kwanza, malengo ya muda mfupi. Ya kwanza, malengo ya muda mfupi. Ya pili, malengo ya muda mrefu. Ya pili ni malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna aina mbili za malengo. Kuna malengo ya muda mrefu na kuna malengo ya muda mfupi. Sasa je, malengo ya muda mfupi ni nini, au malengo ya muda mrefu ni nini? Kwa hiyo tutaangalia maana ya malengo ya muda mrefu na tutaangalia maana ya malengo ya muda mfupi. Tuanze kuangalia maana ya malengo ya muda mfupi. Tunapozungumzia malengo ya muda mfupi inakuwaje? Kwa hiyo tutaangalia sasa maana ya malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni sehemu ya malengo ambayo utekelezaji wake hufanyika ndani ya muda mfupi. Tunasema malengo ya muda mfupi ni sehemu ya malengo ambayo utekelezaji wake hufanyika ndani ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni malengo ambayo ndani ya utekelezaji wake hufanyika kwa muda mfupi. Una mfano, unaweza ukakaa ukaisi nje hilo ukasema malengo yangu ni kwenda kula chipsi na nyama. Kwa hiyo kwa ule muda utakuwa na malengo kwenda kula chipsi na nyama, ila baada ya muda ukitimia utaenda kula, utakuwa umefikia malengo yako. Yaani malengo hayo hufanyika kwa kipindi kifupi sana. Hayo ndiyo malengo ya muda mfupi, hufanyika kwa kipindi kifupi. Ya pili, malengo ya muda mrefu. Aina ya pili ni malengo ya muda mrefu. Ni sehemu ya malengo ambayo utekelezaji wake hufanyika ndani ya muda mrefu. Tunaposema malengo ya muda mrefu ni sehemu ya malengo ambayo utekelezaji wake hufanyika ndani ya muda mrefu. Yaani kwamba ile michakato yake hufanyika kwa kipindi kirefu au kwa wakati mrefu. Mfano, unapomwandaa mwanafunzi wa darasa la 7 kwenda kufaulu, anaanza wakati yupo darasa la 7 mwanzoni mpaka kufikia katika mtihani wake. Haya mambo ambayo unayafanya katikati ili kuweza kufikia malengo yake ya kufaulu. Kwa hiyo ndio inakuwa malengo ya muda mrefu, hufanyika ndani ya kipindi kirefu. Au unapomwandaa mwanafunzi wa kidato cha pili kufaulu kwenda kidato cha 3. Huu wakati wote ambapo anajisomea, anafanya mambo yake, hayo ndio yanakuwa ni malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni aina za malengo. Tuangalie sasa njia bora za kutekeleza mipango ili kufikia malengo. Njia bora za kutekeleza ili kufikia malengo. Je, kuna njia gani ambazo ukizifuata unaweza kufikia malengo yako?
tuangalie njia ambazo ukizifuata inakusaidia kwa uwezo kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia malengo yako husika. Hizi ni hatua ambazo zinapaswa kufuata ili kufikia malengo. Tunapozungumzia njia ambazo za kufuata ili kufikia malengo, tunazungumzia hatua za kufuata ili kuweza kufikia malengo husika. Ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili kuweza kufikia malengo yako husika? Tuanze na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, kutambua shughuli na shughuli za umuhimu. Kutambua shughuli muhimu za kufanya. Hatua ya kwanza, kutambua shughuli muhimu za kufanya. Unapotaka kufikia malengo, ni lazima utambue shughuli muhimu za kufanya ili zitakusaidia kuweza kufikia malengo yako. Na sio na malengo unafanya shughuli ambazo hazina umuhimu. Hizo zitakufanya utoke nje ya malengo yako. Mfano, mtu una lengo la kuwa mchezaji bora. Hii ni lengo la muda mrefu. Ili uweze kufanikiwa kuwa mchezaji bora, lazima uangalie shughuli ambazo zitakusaidia wewe uweze kufanya ili uendane na uwe mchezaji. Sasa ukifanya shughuli ambazo hazina umuhimu katika uchezaji, itakusaidia kutofikia malengo yako. Kwa hiyo kufikia malengo yako, ni lazima uangalie shughuli muhimu za kufanya. Mfano, unataka kusoma. Unaofaulu katika mitihani yako, ni lazima ujishughulishe sana na kusoma. Kwa hiyo ni shughuli muhimu kwako, itakusaidia uweze kufaulu mitihani yako. Sio unataka uwe faulu vizuri lakini hausome. Hapo hautafikia malengo yako. Utaweza kufeli mitihani yako au utashindwa kufaulu mitihani yako. Kwa hiyo tunagundua jambo la kwanza au hatua ya kwanza muhimu ya kuzingatia ili kuweza kufikia malengo ni kuchagua, kutambua shughuli muhimu za kufanya. Unapotambua shughuli muhimu za kufanya, inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia malengo yako kwa wakati stahiki. Namba 2, kutambua mahitaji ya muhimu. Mfano, kama wewe ni mwanafunzi unataka kufaulu mtihani wako, angalia yale mambo ya muhimu ambayo yatakusaidia wewe kufaulu mtihani yako. Mfano, kusanyaji wa vitabu mbalimbali ambavyo vitakusaidia kusoma ili kuongeza maarifa katika mitihani yako. Kukusanya taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masomo ambazo zitakusaidia wewe kuweza kufaulu mtihani yako. Na sio unataka kufikia malengo hautambui mahitaji yako ya muhimu katika kufikia hayo malengo. Na mfano mwingine, kama wewe ni mchezaji, ili kuweza kufikia malengo yako ya uchezaji, ni lazima uwe na vifaa bora ambavyo vitakusaidia katika shughuli za michezo yako. Uwe na vitu ambavyo vitakuchangia wewe kuweza kuinua michezo yako, na sio unakuwa mchezaji bora hauna vifaa, hiyo hautaweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kuzingatia mahitaji ya umuhimu ili kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo kuzingatia mahitaji ya umuhimu, hiyo ni hatua ya pili ambayo inakusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako. Namba 3, kuchagua mbinu za utekelezaji. Ndiyo unapotaka kufikia malengo yako, ni lazima uchague mbinu bora ambazo zitakusaidia katika utekelezaji, na sio unaenda kinyume. Unapochagua mbinu bora, hii inakuwezesha wewe kuweza kufikia malengo yako kiusahihi, na sio kuweza kufanya mambo mengine ambayo hayatakusaidia kuweza kufikia malengo. Mfano, una ndoto za kumiliki simu kubwa. Unaona, mimi hapa mbinu ambayo itanisaidia ili kuweza kupata hii simu ni wizi. Hapana, hapo hautaweza kufikia malengo. Maanake ukiiba unaweza ukashikwa, ukapigwa na ukauawa au ukapata majeraha. Kwa hiyo kutokana na hili, hapo hautaweza kufikia malengo. Ili uweze kufikia malengo yako, ni bora kuangalia mbinu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kumiliki hiyo simu kubwa. Mfano, kuweza kufanya kazi mbalimbali ambazo zitakuingizia kipato. Haya, mfano mwingine, mwanafunzi unataka kufaulu, unasema sisomi, natarajia siku ya mtihani nitaandika kibomu niingie nacho niwe naangalizia, au nitaingia na daftari niwe nasoma majibu, na usoma swali na soma jibu na daftari. Hii inaweza kukugharimu usiendelee na mtihani ukafunga matokeo. Lakini mbinu nzuri ambayo njia au njia nzuri ambayo itakusaidia kuweza kufaulu mtihani yako ni kuanza kujiandaa toka mwanzo kusoma kwa uhakika. Hii itakusaidia wewe kuweza kufaulu mtihani yako. Namba 4, kuweka vipaumbele. Kuweka vipaumbele, hapa tunatarajia kile kitu ambacho unakuwa na lengo nacho ndicho unakitanguliza mbele. Kile kitu ambacho unakuwa na malengo nacho ndio kinakuwa cha kwanza. Sio mtu una malengo ya kuweza kufaulu vizuri unaoingiza tabia ambazo hazieleweki. Hapana. Kwa hiyo kama una lengo la kufaulu vizuri, weka mbele masomo. Hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia lengo lako. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba ili kuweza kufikia malengo, ni bora kuweza kuweka kipaumbele mbele, kuweka kipaumbele yale malengo yako. Namba 5, kufanya tathmini.
ili kuweza kufikia malengo. Hatua nyingine au hatua ya tano na mwisho, kufanya tathmini. Lazima ujitathmini ulipoanzia na unapoenda. Je, kuna mabadiliko yoyote? Je, na kama kuna mabadiliko ufanyaje ili uweze kupata haya mabadiliko na ufike mbele? Kwa hiyo unapofanya tathmini unaweza kugundua mabadiliko mbalimbali ambayo yatakusaidia, ambayo yanaonekana katika mabadiliko, katika haya malengo unayoendea. Kwa hiyo kwa kufanya tathmini inaweza kusaidia kujua malengo, kujua sehemu uliyofikia katika kufikia malengo yako. Hizo zilikuwa ni njia bora za kutekeleza mipango ili kufikia malengo. Sasa tuangalie umuhimu wa kuweka malengo. Je, tunaweka malengo tuna umuhimu gani? Au tunapoweka malengo kuna hasara? Kwa hiyo lazima tuangalie umuhimu wa kuweka malengo. Tunaweka malengo, kuna umuhimu gani wa kuweka malengo? Namba moja, kuna kupa hamasa ya kuandaa mikakati ya kufanikisha au kuwezesha kufikia lengo. Unapoweka malengo, hii inakupa hamasa au inakupa ile hali ya kuendelea kujifunza au hali ya kuamsha mwitikio wako katika kufikia lile lengo ambalo umekusudia. Unapoweka lengo, inakusaidia kukupa motisha ambayo inakusaidia wewe kuweza kufikia lengo ambalo umekusudia. Kama kwenye kusoma, inakuongeza ile hali ya kusoma ambayo itakusaidia hata usikiamsho uweze kufaulu. Kuona wewe kama lengo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kukupa hamasa ile ya kuendelea kujifunza. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Kuna kupa hamasa ya kuandaa mikakati ya kufanikisha na kuwezesha kufikia lengo. Namba mbili, husaidia kufanya maamuzi sahihi, kwani hatua mbalimbali huzingatiwa. Unapoweka lengo, inakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Mfano, wewe unataka kuwa daktari. Katika unaposoma ili uweze baadaye kuwa daktari, inakusaidia ili kuweza kuchagua masomo ambayo wewe utakufanya usome wewe daktari. Na sio kama una malengo utakuwa unasoma masomo yoyote ili baadaye uje kuwa daktari, na hili jambo haliwezekani. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta umeharibu malengo yako. Kwa hiyo ili ukishaweka malengo, inakusaidia kufanya maamuzi sahihi ambayo itakuonesha mbinu gani ambazo utafanya au ni njia gani ambazo utachagua ili kuweza kufikia malengo yako. Kwa hiyo umuhimu wa kuweka malengo husaidia kufanya uamuzi sahihi, kwani hatua mbalimbali huzingatiwa. Unapozingatia zile hatua, inakusaidia kuchagua au kufanya uamuzi ambao ulio bora na sio bora uamuzi. Kwa hiyo katika kuweka malengo inasaidia kufanya uamuzi ulio sahihi. Namba tatu, husaidia kutumia muda ipasavyo. Kama una malengo, hii inasaidia wewe kutumia muda kuendana na malengo yako. Mfano, kama malengo yako ni kuwa mchezaji, unajua kwamba mimi muda fulani inabidi niwe shuleni, muda fulani niwe mchezaji, niwe uwanjani. Kwa hiyo kama una malengo, ule muda wako unaupanga vizuri na unatumia ipasavyo. Lakini kama una malengo, hautaweza kutumia muda wako kama inavyotakiwa, na hii itapelekea kutofikia lengo lako. Kwa hiyo kuweka malengo inatusaidia sana kuweza kutumia muda ipasavyo au kutumia muda kuendana na malengo yako. Kwa hiyo kwa kuweka malengo inasaidia kutumia muda kama inavyotakiwa. Nne, huongeza uwezo wa kujithamini katika utendaji na utekelezaji wa mipango. Unapoweka malengo, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuongeza uwezo wa kujithamini katika utekelezaji wa mipango mbalimbali. Kwa nini? Kama mtu una malengo ya kuwa mchezaji, unaendelea kuipenda ile kazi yako ya kwamba mimi ni mchezaji. Kwa hiyo unaendelea kujithamini kwamba unajipa hadhi kwamba mimi ni mchezaji, nitakuja kuwa mchezaji. Kwa hiyo nifanye vipi ili niwe mchezaji bora? Au mfano, mtu anataka kuwa mwalimu, unajithamini au unaishi yale maisha yaliyo kama mwalimu. Kwa hiyo hii inakusaidia kukupa wewe hadhi ya kuishi kuendana na jinsi ulivyo au jinsi malengo yako unavyoyataka au ulivyopanga kufikia malengo yako. Kwa hiyo kwa kuweka malengo huongeza uwezo wa kujithamini katika utendaji na utekelezaji wa mipango kwa kiasi kikubwa. Hukuza ubunifu, kwa kuwa ili kuaminika hatuna budi kukubuni na kutumia mbinu mbalimbali.
kukuza ubunifu kwa kuwa ili kuwa ili kufanikiwa hatuna budi kubuni na kutumia mbinu mbalimbali ili tuweze kufikia malengo yetu. Hatuna budi kutumia mbinu mbalimbali au hatuna budi kubuni na kutumia mbinu mbalimbali. Kwa hiyo hii tunavyobuni vitu mbalimbali au tunavyotumia mbinu mbalimbali inatusaidia sana kwenye kufikia malengo yetu. Kwa hiyo mwingine unatusaidia sana kuweza kuwa bunifu wa vitu mbalimbali kwa sababu lengo lako lilivyokuwa utabuni vitu kuendana na lengo lako. Kwa hiyo kwa kuweka malengo itasaidia kuwa wabunifu wa vitu mbalimbali au kujua namna mbinu mbalimbali zinavyotumika ili kufikia malengo yetu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni umuhimu wa kuweka malengo. Huo ulikuwa ni umuhimu wa kuweka malengo. Sasa kinachofuata ni faida za kufuata hatua za utekelezaji wa mipango. Faida za kufuata hatua za utekelezaji wa mpango. Je, unaofuata hatua za utekelezaji wa mpango kuna faida gani? Au unafaidika na nini? Kwa hiyo zifuatazo ni faida za utekelezaji wa hatua za mipango. Namba moja, kutambua rasilimali. Unapoweza kufuata hizi hatua, unatambua rasilimali mbalimbali kwa sababu kwenye kutekeleza mipango kuna rasilimali nyingi zinazotumika. Kwa hiyo unapotumia zile rasilimali inakusaidia kuweza kutambua rasilimali za aina mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na kufuata hizo hatua inakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutambua rasilimali aina za aina mbalimbali. Kwa hiyo katika faida mojawapo ya kufuata hatua za utekelezaji wa mipango ni kutambua rasilimali mbalimbali. Namba mbili, kuongeza ufanisi. Unaofuata hatua katika utekelezaji wa mpango unaongeza ufanisi au unaongeza ule ujuzi wa kuweza kutenda lile jambo. Na jambo kwa kuwa ukilitenda mara kwa mara ndivyo linavyokuwa linakuwa vizuri au unaongeza ujuzi zaidi. Kwa hiyo hata hivyo unapotenda hizi unazofuata hizi hatua za utekelezaji wa mipango inasaidia kuweza kuongeza ufanisi mkubwa katika lile jambo unalotekeleza. Kwa unaofuata hatua inasaidia kuongeza ufanisi katika lile jambo ambalo unalitekeleza au mipango ambayo unataka uendee. Tatu, kutumia muda vizuri. Unapofuata hatua katika kutekeleza jambo au mpango, hii inakusaidia kuweza kutumia muda wako vizuri kwa kuwa utakuwa unafanya mambo kuendana na muda wako. Kwa hiyo kutokana na jambo hili inakusaidia kuweza kujua au kuweza kupanga namna nzuri ya kutumia muda kuendana na jambo lako husika. Kwa hiyo kwa kufuata hatua za utekelezaji wa mipango inasaidia kwa kiasi kubwa kutumia muda vizuri. Inayofuata, kujiamini. Unapofuata hatua za utekelezaji wa mipango inakusaidia kujiamini kwa sababu unakuwa unafanya jambo ambalo unakuwa na uhakika nalo. Kwa hiyo kutokana na hilo inakusaidia kuweza kujiamini wakati wote unapotenda mambo yako. Kwa hiyo utekelezaji wa mipango kufuata hatua inasaidia kuweza kufanya mambo kwa kujiamini. Mfano kama mwanafunzi unakuwa unasoma kujiamini, mchezaji unakuwa unacheza kwa kujiamini kwa kuwa na malengo. Kwa hiyo inasaidia sana kuweza kujiamini. Msukumo chanya. Faida ya mwisho ni msukumo chanya. Unapofuata hatua za utekelezaji wa mipango unakusaidia kuwa na msukumo chanya ambao utakusaidia kukuhamasisha wewe katika kutekeleza ile mambo ambayo unayahitaji au kutekeleza ile mambo ambayo ili ufikie malengo uliyopanga. Kwa hiyo katika kufuata zile hatua inakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa na msukumo chanya ndani ya moyo wako au kuwa na msukumo chanya wewe mwenyewe binafsi ili kuweza kufikia lengo lako husika. Haya, hizo zilikuwa ni faida. Na kwenye faida tunajua kuna kuna changamoto. Je, kuna changamoto gani? Hao kuna mbinu gani ambazo zinatumika kutatua changamoto hizo? Kwa hiyo sasa tutaangalia namna kutatua changamoto wakati wa kutekeleza mipango. Au tutaangalia mambo gani ambayo sasa tutatua changamoto wakati wa kutekeleza mipango. Haya ni mambo au taratibu ambazo zitasaidia kutatua changamoto mbalimbali wakati wa kutekeleza mipango. Namba moja, tambua chanzo na ukubwa wa changamoto. Hauwezi kutatua changamoto bila kujua changamoto yako.
Kwa hiyo ni lazima ujue changamoto yako ili uweze kutatua tatizo. Mfano kama ni mwanafunzi, kwa nini unafeli mitihani? Lazima ujue changamoto yangu ni ipo wapi, mbona nafeli mitihani? Ukishaweza kugundua changamoto yako iko wapi, kinachofuata ni kuweza kuitatua ile changamoto. Kwa hiyo unapojua changamoto inakusaidia wewe kuweza kutatua changamoto yako vizuri bila ya matatizo yoyote. Kwa hiyo katika kutatua changamoto, jambo la kwanza ni kutambua chanzo na ukubwa wa changamoto. Tambua chanzo cha tatizo lako liko wapi. Tambua changamoto yako imetokana na nini. Tunaposema chanzo kwamba ni changamoto yako imetokana na nini. Na ukubwa, je, changamoto yako ni kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ukishatambua chanzo na ukubwa changamoto yako, hii inakusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutatua changamoto yako. Namba 2, tambua njia sahihi za kushughulikia changamoto. Endapo umeshajua chanzo cha tatizo lako, kinachofuata ni kutambua njia sahihi au njia ambazo utazitumia katika kutatua changamoto zako. Kwa hiyo utakapotambua njia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutatua hizo changamoto, inakuwa ni rahisi kuweza kushughulikia changamoto zako. Inakuwa ni rahisi kuweza kutatua changamoto zako. Mfano kama mwanafunzi unafeli, umeshatambua kwa nini unafeli. Kwa hiyo chagua njia sahihi ambazo zitaweza kufanya utoke katika kule ufeli na uweze kufaulu mitihani. 3, kupima ufanisi wa njia za utekelezaji. Jambo linalofuatia ni kupima ufanisi wa njia za utekelezaji. Baada ya kujua namna kutatua changamoto, lazima ujue namna kupima ufanisi wa njia za utekelezaji. Je, katika ninapotatua changamoto yangu nimepata mabadiliko gani? Au je, sasa naenda wapi na natoka wapi? Lazima ujue jinsi gani ya kuweza kupima njia zako za utekelezaji, njia zako unazofanyia je ziko sahihi. Ukishajua kwamba hizi njia zipo sahihi, unakuwa ni vyema. Sasa usiku ukijua tena kwamba hazipo sahihi, unafanya uchague njia zingine ambazo zitakusaidia wewe. Kwa hiyo inayofuata ni kupima ufanisi wa njia za utekelezaji. Je, njia ambazo umezichagua zako ni sahihi? Kama ni sahihi, unaendelea nazo. Kama sio sahihi, unabadilisha ili mradi upate njia sahihi ambazo zitakusaidia katika utekelezaji wako. 4, kutumia kwa makini njia ulizochagua. Ni lazima uweze kutumia kwa makini njia ulizochagua. Kama umechagua njia bora na sahihi, hii itakusaidia kuweza kufikia lengo. Kwa hiyo ili uweze kufikia lengo, lazima utumie njia zako kwa makini na kwa usahihi zaidi ili uweze kufikia lengo. Kama kusoma sana, lazima uzingatie, je, nitasoma kwa muda gani? Kama kucheza sana, angalia, zingatia, je, nicheze vipi ili nisiweze kupata madhara. Kwa hiyo tunagundua kwamba njia inafuatia kutatua changamoto wakati wa kutekeleza mipango, lazima kutumia kwa makini njia ulizozichagua. Hii itasaidia sana kuweza kutatua changamoto. Ya mwisho, tathmini. Lazima uwe na uwezo wa kujitathmini. Je, hili tatizo nimeweza kulitatua? Na kwa nini sijaweza kulitatua? Na kama umeweza kulitatua, uweze kujua namna gani nikijua tena utaweza kulitatua na lisijirudie tena. Kwa hiyo kutokana na swala hili, inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazotokea katika utekelezaji. Hizi zilikuwa ni namna ya kutatua changamoto wakati wa utekelezaji mipango. Sasa tuangalie njia za kuelimisha jamii umuhimu wa kujiwekea malengo. Katika jamii kuna umuhimu wa kujiwekea malengo. Kwa hiyo tumeshajua umuhimu wa kujiwekea malengo. Sasa tunaangalia njia ambazo zitasaidia kuelimisha jamii ili kuweza kufikia malengo, au kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kujiwekea malengo. Njia ambazo zinatumika, zipo njia nyingi sana, ila tutaangalia hizi baadhi. Njia ya kwanza, igizo zima. Njia ya igizo zima, hii ni njia nzuri sana kwa sababu inajumuisha watu wengi na watu wanajifunza kutokana na kuona. Kwa hiyo watu wanapoona mtu ambaye kwenye igizo amefikia malengo, naye anakuwa na ile motisha ya kuweza kupanga mipango ili kufikia malengo yake. Kwa hiyo njia ya igizo zima inakusaidia kuweza kufikia malengo kwa sababu unakuwa unajifunza kutokana na kuona lile jambo husika ambalo limetokea. Midahalo ya watu mbalimbali. Hii ni njia tena mojawapo ya kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kufikia malengo. Unaweka midahalo mbalimbali, lakini ndani ya hiyo midahalo lengo lake kubwa hiyo ni kuelimisha umuhimu wa kupanga mipango ili kufikia malengo, au umuhimu wa kujiwekea malengo. Kuona ufanya hivyo, hiyo midahalo ambayo inahusisha watu wengi au watu wa pande mbili inakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo na unapoelekeza jamii inaweza kujua umuhimu wa kujiwekea malengo.
Tatu, hotuba. Katika hotuba mbalimbali ambazo zinasomwa, unaekea ndani yako, unaandaa hotuba ambayo itasaidia kuwaelewesha watu juu ya umuhimu wa kujiwekea malengo. Hiyo tu inavyosoma watu wanavyosikiliza na wakaielewa vizuri kwa makini, inasaidia kuweza kupata elimu ambayo itakuwa inaelimisha kwamba itakuwa inaonyesha juu ya umuhimu wa kujiwekea malengo. Nne, ngonjera. Ngonjera mbalimbali ambazo zinaimbwa mashuleni au kwenye jamii. Hizi ngonjera zitungwe ngonjera kuendana na umuhimu wa kujiwekea malengo. Kwa watu wanaopenda ngonjera, wanaposikiliza zile ngonjera, wanaweza kuelimika au wanaweza kupata ujumbe juu ya umuhimu wa kuweza kujiwekea malengo. Kwa kutokana na jambo hili, inaweza kusaidia mtu kuweza kufikia malengo yake aliyokusudia. Inayofuata ni njia ya mashairi. Kutunga mashairi ambayo ndani yake yanakuwa na ujumbe unaohusiana na umuhimu wa kujiwekea malengo. Mashairi haya yanaweza kusakuwa mashairi huyapata watu wengi kwa wakati mfupi na uenea haraka zaidi. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kusambaa ujumbe na kuweza kuelimisha watu juu ya umuhimu wa kujiwekea malengo. Kwa hiyo kutokana na jambo hili, kutokana na mashairi hayo, litasaidia kwa kiasi kikubwa jamii kuweza kupata ujumbe uliokusudia kwa wakati husika. Inayofuata ni majadiliano. Majadiliano ya vikundi mbali ya watu mbalimbali au majadiliano ya jamii. Hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufikia malengo ya kutoa elimu ya jamii umuhimu wa kujiwekea malengo. Kutokana na swala gani? Kwa kuwa majadiliano yanakusanya pande mbili au yanakuhusisha watu wengi, wanapojadili umuhimu wa kujiwekea malengo, hii inasaidia kuweza kuelimisha watu kwa kiasi kikubwa juu ya umuhimu wa kujiwekea malengo. Kwa hiyo mada yetu itakuwa imeishia hapo. Na hii ni kuweza kupima uelewa kwamba mtu kwamba ameweza kuelewa lile somo letu la leo. Hao ameweza kuelewa hichi kipengele. Ni lazima kufanya zoezi ambalo litaweza kusaidia wewe kuweza kupima uelewa wako. Zoezi ambalo hili nasema andika kweli kwa sentensi sahihi na si kweli kwa sentensi isiyo sahihi. Zoezi andika kweli kwa sentensi sahihi na si kweli kwa sentensi isiyo sahihi. Kama wewe jibu, kama wewe swali unaliona ni kweli, utaandika kweli, na kama sio kweli, utaandika si kweli. Namba moja, malengo ya muda mrefu ni malengo yanayokusudiwa kufikiwa kwa muda mrefu. Namba moja, malengo ya muda mrefu ni malengo yanayokusudiwa kufikiwa kwa muda mrefu. Namba mbili, utekelezaji wa mipango kwa muda mrefu na kwa kutumia rasilimali zilizopo husaidia kuleta ufisadi. Utekelezaji wa mipango kwa muda mrefu na kutumia rasilimali zilizopo husaidia kuleta ufisadi. Namba tatu, kazi mradi ni mojawapo ya uelimishaji wa jamii kujiwekea malengo katika maisha. Kazi moja ni mojawapo ya uelimishaji wa jamii kujiwekea malengo katika maisha. Namba nne, malengo ya muda mfupi ni sehemu ya malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi ni sehemu ya malengo ya muda mrefu. Kipindi chetu kitakuwa kimeishia hapo.